Nego. Ako banda malo mabazi. Banda. Na leo tumekuwa na uzuni kubwa kwa sababu kaunti hii ya Bungoma tumechagua viongozi ambao tumewapeleka mbele waende wakututetee, lakini wamekuja wametugeuka, wametuvunjia barabara, wametuvunjia biashara, wamefukuza watu town, wamefukuza watu Kandui, na nimeona hata asubuhi wana biashara wamekuwa na hasira sana. Nimeona wamewasha moto kuanzia Kandui mpaka town. Na hii ni message ya viongozi ambao kwamba tuliwachagua waende kule mbele. Ya kwamba tukiwapeleka kule mbele ilikuwa mtutetee. Sasa tumetatizika, tunaona mpaka tujafungua kazi. Kama mimi huwa nafungua samaki saa 12. Ukimulika pale kwa kibanda yangu unaona wamama wamejaa hapo, ndio wanaanza kufika saa hii. Kazi yenye huwa tunafanya asubuhi saa 12 tunafungua, watu wanapata mzigo wanaenda. Tumetatizika, tuelewi vile soko itakuwa leo juu watu wakishaona uniform ya polisi wamama wanakuwa waoga, wanaogopa tia gas. Tumefinyika sana, ni kwa sababu tumeweza kupatwa na janga la kubomolewa, na ninaomba kwa rais wetu ambaye tunapenda William Ruto kwamba aingilie kati, kwa sababu sisi tukiwa kama wafanyabiashara wa chini aliahidi kwamba atashughulikia maslahi ya wafanyabiashara wa chini ambao ni akina mama mboga na ambao ni akina watu wa boda boda, na saa hizi naona hawa ndio tunafinyika zaidi. Lakini ukweli tumehusunika kuasia chusi paka saizi. Mahali penye tuko ukienda ukiangalia tumepomelewa, hata machi saizi hatukunywi. Tukienda mahali popote wanakufukuza. Sasa hatuchui sisi watu wa Bungoma, ama tumefikiria sisi watu wa kutoka nje tumekucha wa Bungoma wa Keni.